Hello guys, mnaendeleaje? Natumai kwamba mko fiti, pia si tuko poa. Na siku ya leo niko hizi area za Latkafia, ya? Wenye mko Qatar, mnajua hapa ni wapi? Ya, mnaweza muambia mwalimu Ahmad, hapa ni wapi? Kwa alikuwa ananinyorosha. So guys, wacha tuendelee na topic yetu. So leo nimekuja hizi ma area. Kuna msee na deliver hizi SIM card za Safaricom za replacement. Simu kama 15 hivi. So nikasema wakati na mngoja huyo msee afike, acha nifanyaje? Acha niweze kumake video moja, niweze kuelimisha wasee mambo na replacement wakati kwa Qatar ama wakati kwa nchi nyingine yoyote ile. So kuna documents zenye wafaa kuwa nazo wakati unapofanya replacement, yani hapa Qatar ama ukiwa nchi nyingine. Kitu kwanza ni stamp ya kitu kwanza ni passport. Kwa passport inahitajika three things. Inahitaji page ya bio. Bio ni ile page yenye iko na documents zako, yani details zako. Hiyo page unahitaji page ya exit stamp kutoka Kenya ya kuhakikisha kwamba hauko Kenya. Na pia unahitaji entry stamp ya ile nchi yenye uko. Kama uko Qatar, hiyo exit stamp. Entry stamp ya Qatar. Tumesema passport inahitajika bio details, exit stamp na entry stamp. Hiyo hizo zinasaidia kuhakikisha ama kuonyesha kwamba hauko within Kenya ama si mtu anajaribu kuiba simu yako na hako Kenya. Hiyo ni yenye inakusaidia kuweza ku replace simu yako online. Ya? Kitu kingine yenye unafaa kuwa nayo ni hii SIM card. Ya? Hii SIM card pia unapiga picha vizuri. Kitu kingine unafaa kuwa nayo ni ID yako ya Kenya. Upige picha both sides, eh? Hizo ndizo documents zenye ni za maana sana. But on top, kuonyesha kwamba uko hapa, unaweza fanya nini? Unaweza ongeza ID yako ya hapa. Kitu kingine unaweza ongeza pale kwa documents, unaweza ongeza kale ka plate. Kuna kale ka plate ni yaka kakadi kako hapa. Unaona haka kenye kameshika SIM card, kako na pin na everything na kenye ulitupa, ya ile line yenye ukatupa, kama uko nako, ni kazuri sana uki-include. Pia, kuna maswali ambayo unafaa ujibu, na ujue hii maswali unafaa ujibu vizuri. Kama hauko keen, kama hauelewi vizuri, una make sure ume-explain kama hauelewi the exact, kama ni do zenye ziko ndani. Kitu ya kwanza ni ID ya Kenya, majina yako, Mshwari, Mpesa Balance. Kama haujui exact, unasema about 2,000. But una make sure iko within the limit ya 2,000, ya? Ya, pia kuna namba mbili zenye unafaa kuweka pale. Pia kuna serial number ya haka ka SIM card zenye unafaa kuweka pale. Hizo ni vitu zenye zinakusaidia kuweza kujua kwamba, yani kuweza kujua, waweze kujua kwamba, wewe ni mwenye line na si mtu mwingine mgondi ambaye anajaribu ku replace SIM card yako. So, ni vizuri tukiendelea ni wakumbushe kama uja subscribe kwa page ya Jimmy K, uweze kusubscribe. Na kama unataka SIM card anywhere within Qatar, unaweza nitafuta kwa 0745 15 45 47 0745 15 45 47, na uweze kunitafuta. Jina ni Jimmy, na kama uja subscribe kwa page yangu ya YouTube, make sure umeenda umesubscribe pale. Na kazi yangu ni kueleza wasee Qatar venye mambo inaendelea, kama kuna some changes, kukiwa pia na job opportunity, na waambilia wasee venye wako hapa na venye wako home. Sometimes napata nagana za wasee venye wako hapa. So guys, wacha tuendelee. Kuna, okay, mimi nishaitupa SIM card yangu hapa, na nikafikiria kwamba, okay, hii SIM card yenye nimetupa haitaweza kuzua msee mwingine kozi iko na debt na nini. But ikiwa na date, SIM card hiyo inauzwa. So kenye unafaa ufanye, ukitupa SIM card, make sure unaibaia kadi kila mwezi. Usipofanya hivyo, ikiwa na deni, itauzwa msemu mwingine kama venye yangu ikafanywa. Ikiuziwa msemu mwingine, deni inaandikwa kwa ID yako, kama venye Hustler Fund wanafanya. Unapata? Imeandikwa hapo. Kitu ingine unafaa kujua ni kwamba, kuna wale wasee wakadai lazima SIM card yao iwe replaced kwa Safaricom hivi. Na wenye wamefanya hivyo, wenye wame dial hizo hiyo ya ku make sure ina replace kwa Safaricom shop,
hao kuna unakuwa na ka challenge, but si challenge kubwa inaweza tuma is square replaced. Wanaambiangwa waende kwa embassy. Yeah. Wanaambiwa waende kwa embassy, wakienda kwa embassy wabebe passport yao. Na wabebe wanafaa ubebe passport yako na 71 rial zenye utalipa kwa embassy, upigiwe stamp. Na after kupigiwa stamp, hizo picha upige picha na upeleke, yani utume kwa Safaricom. Kitu kingine wafaa kujua ni kwamba Safaricom wanakucall na namba yao ya Kenya. So lazima utapea na namba yako ya huku. Wakikucall wanataka uwe na hii SIM card karibu. Kama hauna hii SIM card ya Safaricom, hawata kureplacea. So make sure wakati umetuma documents zako, umeweka ka SIM card karibu na wewe, ili waweze kufanya nini? Wakikucall hivi, ili wakikucall hivi, watakuuliza tusomee serial number yenye imeandikwa hapo. Uwasomee, tena wao wenyewe ndio watakuambia weke SIM card kwa simu na imekuwa replaced. So lazima upeane namba yenyewe yenye ni active, yenye unajua vizuri. Wakikall nayo ya huku, watakupata nayo. Na namba lazima uanze na +974. Hiyo ni ya kuonyesha ile nchi yenye huko. Cause ukimpa namba bila hiyo plus, utakuwa yani hajui ni nchi gani. So avoid mistake kama hizo. Kitu kingine wafaa kujua ni kwamba SIM card, unapewa hiyo SIM card